Kama mwenyekiti na mgeni wetu, mimi sina mengi. Sisi Maswa sio mashariki tu, Maswa nzima, magharibi na mashariki. Mwambie mwenyekiti wetu wa taifa na mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakwenda kumpa kura za kishindo. Haijawahi kutokea katika wilaya yetu ya Maswa. Mambo aliyotufanyia ni makubwa na sababu za kumpa kura tunazo. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, kwenye sekta ya maji katufanyia mambo makubwa. Tulikuwa na 74% ya upatikanaji wa maji, sasa hivi tuna 86%, na muda si mrefu kwa miradi ambayo tayari Mheshimiwa Rais ametoa fedha. Ule mradi wa Ziwa Victoria unaotoa maji Busega, Bariadi, Meatu na Maswa wa zaidi ya bilioni 400 unakwenda kutuletea maji kwenye wilaya yetu ya Maswa na majimbo yote ya Maswa mashariki na magharibi, na wananchi hawa wanakwenda kupata maji safi na salama. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, tumepata fedha zingine nyingi sana kwenye sekta ya maji. Vijiji vyote ambavyo havina maji, hata kama hakuna maji, mpango wa kupata maji upo. Tuna asilimia kubwa na tutaendelea kuiboresha, na tuna hakika kufikia mwakani, Mheshimiwa makamu mwenyekiti, 100% wananchi wa Maswa wataendelea kupata maji safi, salama na ni maji tiririka, na ile dhana ya Mheshimiwa Rais wetu ya kumshusha mama ndoo kichwani inakwenda kukamilika katika wilaya yetu ya Maswa. Tumepata fedha nyingi sana katika sekta hiyo ya maji Maswa. Hapa Maswa mjini tulikuwa tunapata maji machafu yasiyokuwa salama. Tulipata chujio bilioni 3.2 tumejenga. Tuna bwawa letu la Zanzui lilifanywa karabati, pampu mpya imewekwa. Tumejenga tenki la lita milioni 1 la Nyalikungu. Maji yalikuwa katika mji wetu, sasa hivi yanapatikana masaa 24. Ukienda maeneo mengine pale Hinduki tunajenga tenki jingine la lita milioni 2, na lenyewe litakwenda kuchangia kuleta maji katika wilaya yetu ya Maswa na mji wetu wa Maswa. Lakini kata zote 19 za upande wa Maswa mashariki mipango ipo mizuri. Ukienda Lalago kuna mradi wa Mandang'ombe, ukienda Ipililo kuna mradi juzi wa bilioni 1, ukienda pale Nguliguli Mwamanenge kuna mradi wa bilioni 1.2. Maeneo mengi yanakwenda kupata maji, na hili Mheshimiwa mwenyekiti au makamu mwenyekiti, ni kwamba hili swala la maji, mimi na mwenzangu Mashimba tuko very serious. Wananchi watakwenda kupata maji safi na salama. Tumejenga madaraja mengi na sasa tunakwenda kuweka changalawe. Barabara zetu kwa 80% zinakwenda kuungana. Lakini si hivyo tu, kwenye barabara za lami, Mheshimiwa makamu mwenyekiti, leo umekuja. Wewe sio mgeni Maswa. Wewe ni mwenyeji Maswa, unaifahamu. Miaka kadhaa kama 6 iliyopita au 7 tuseme, Maswa ulikuwa ukipita hapa ni vumbi tu. Leo Mheshimiwa, unaona barabara zetu zinang'aa na kumeremeta. Tulipata zaidi ya bilioni 4.5. Tumejenga barabara za lami katika mitaa yetu. Tumeweka mataa, na hilo Mheshimiwa makamu mwenyekiti, tunakwenda kumpa kura Mama Samia kwa sababu katutendea haki katika mji wetu wa Maswa. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, tumefanya mambo mengi katika wilaya ya Maswa. Upande wa viwanda, sisi Maswa ndio tumebahatika kupewa kiwanda cha chaki nchi nzima. Tumekwisha kujenga na sasa kimeanza kufanya kazi. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, tunakwenda kujenga kiwanda cha vifaa tiba vinavyotokana na zao la pamba. Tunakwenda kukijenga Maswa. Na hili ni heshima kubwa tuliopewa katika wilaya yetu ya Maswa, na wilaya hii itakwenda kuwa ni moja wilaya ya mfano. Lakini vile vile Mheshimiwa makamu mwenyekiti, wilaya yetu ya Maswa kama ulivyoelezwa ni wilaya kongwe. Tulikuwa tumechelewa sana. Changamoto zipo. Lakini mimi naendelea kuhakikishia wana Maswa wenzangu, kijana mlimchagua kwa mbunge wenu hana utani hata siku moja na Maswa yake. Ninaendelea kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba nakwenda kuiweka Maswa kuwa ya kisasa na Maswa inayofunguka kwa fursa za biashara. Tunamshukuru sana rais wetu kwa kutujengea SGR ambayo inapita Malampaka. Hiyo ni fursa kibiashara. SGR inayopita Malampaka lazima inemeshe Maswa na mkoa wetu wa Simiyu. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, sisi tunajipanga kuimarisha uchumi wa wilaya yetu na mkoa wetu. Lakini vile vile wewe mwenyewe Mheshimiwa makamu mwenyekiti unanifahamu. Wanasema Waswahili mgagaa na upwa hali wali mkavu. Serikali yako chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan aliniteua kuwa naibu waziri wa mipango na uwekezaji. Mipango iliyopo Mheshimiwa ni shahidi. Leo tunatengeneza ilani ya Chama cha Mapinduzi na wewe huko ndani ya ile timu. Tunakwenda kuiweka dira ya mwaka 2050 kimaendeleo.
na kwa sababu mgagana upo hali wali mkavu, na mimi niko kwenye maandalizi, Maswa siwezi kuiacha kwenye mipango. Na uchaguzi wa mwaka huu 2025, wananchi wa Maswa hawa wamekubaliana, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, sina mtu wa kunishinda na kwenda kupata kura za kishindo. Mimi pamoja na Dr. Samia Suluhu Hassan tunakwenda kupeperusha bendera na tunakwenda kuleta maendeleo ya wilaya yetu. Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili. Mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa 2 na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.